Yo. Nataka nikwambie. Nataka nikwambie wanaume ambao wanapenda kufanya nini? Wanaume ambao wanapenda kula nyama, wanaume ambao wanapenda kula nyama ama kabila ambazo wanapenda kula nyama kabisa rafiki yangu. Kuna zile kabila Kenya ambao wanapenda nyama. Bila nyama, heri akufe bwana. Bila nyama, acha nikwambie bila nyama heri akufe. Acha nikwambie mtu wangu. Number 1, Masai. Masai anapenda nyama mtu wangu. Masai anapenda nyama mtu wangu. Masai hizi kabila, Masai wanapenda nyama mtu wangu. Number 2, Wakikuyu. Wakikuyu wanapenda nyama. Wanapenda kula nyama kabisa rafiki yangu. Wakikuyu wanapenda kula nyama. Wakikuyu wanapenda nyama kabisa mtu wangu. Number 3, Wajaluo. Wajaluo wanapenda kula nyama. Wanapenda kula nyama mtu wangu. Yaani Wajaluo wanapenda kula nyama kabisa. Sasa Number 4 ni Wakamba. Number 4 ni Wakamba. Wanapenda kula nyama kabisa rafiki yangu. Number 4 ni Wakamba wanapenda kula nyama kabisa mtu wangu. Shanfahamu? Sasa nataka nikwambie Number 5, Wakost. Wakost wanapenda kula nyama kabisa mtu wangu. Wakost wanapenda kula nyama kabisa rafiki yangu. Zaidi yote nataka nikwambie vipi? Kuna baadhi ya watu ambao wanapenda kula nyama. Kuna baadhi ya watu ambao wanapenda kula nyama rafiki yangu. Nikirudi nataka nifahamishe vipi? Au sio? Sio ugopi bwana. Nakupenda. Follow, like. Inakuwa ni moto kabisa rafiki yangu. Nakupenda kabisa. Oh.